hapo nanili ndugu yetu sio ndugu yangu tena, kwa sababu ameshaniuzi waziri mkuu, waziri wa CCM, kwa sababu sasa sio waziri mkuu, sisi hatujamchagua sisi. Mwigulu alikuwa waziri wa fedha. Akiwa waziri wa fedha hajafanya kitu chochote hata kwenye jimbo lake. Maisha ni ya shida, ni ya taabu vile vile. Kuna jamaa mmoja tu alikuwa anajitahidi kupambana angalau kwenye jimbo lake, lakini huyo jamaa akawa anampiga pini kwa sababu alikuwa anaogopa ule jamaa atagombea na atamtoa kwenye kiti cha ubunge. Kwa hiyo ndugu zangu wa Singida, acheni kulala mambo ya kijinga sana. Maji yenyewe kunywa maji ni tabu. Yaani katika mkoa ambao ni wa mwisho, mkoa ambao ni maskini, na sijui hata kama nchi najua kama Singida ni nchi yetu, ni ya Tanzania. Sijui kama viongozi wa serikali kama wanaitambua hata Singida. Wanaitambua kwenye kupiga kura tu, lakini mazingira mengine ni hovyo. Lakini bado eti majitu ya Singida anakuambia sisi ni watu wa kazi. Sasa unafanya kazi na kusaidia nini? Kama unafanya kazi unalima na unapangiwa bei, mazao yana bei, tunabaki kujivunia tu alizeti, namna kitu chochote tunachonufaika na hiyo alizeti. Hakuna lolote. Leo hii tunaendelea kuongea mambo ya kijinga. Singida, amkeni, acheni ujinga. Mimi niko Dar es Salaam, ninakiamsha ndugu yenu huko. Kwa sababu mimi sinaga nidhamu ya woga, na mimi kwenye ukweli, kwenye nyeupe nasema nyeupe, kwenye nyeusi nyeusi. Kiukweli Mwigulu ni nyeusi, yani hamna kitu kabisa. Yani hamna kabisa katika watu, nothing yule jamani, nothing kabisa, kwa sababu hajawahi kufanya chochote mpaka ninavyozungumza hivi. Zaidi ya kuua watu tu. Na hizo zoezi la kuua watu walijanza leo. Hata kule Singida kule shawahi kuua na sehemu moja panaitwa Ndago. Ndago palikuwa na Uchadema sana. Aliwaua watu wengi sana pale Ndago, kama ndugu zangu wa Singida wako hapo wanaelewa. Ndago watu walikufa. Kwa hiyo sasa hivi anasimama anajifanya kama anakula, anazunguka kwenye ziara nyingi sana ili tumuone kwamba ni mtakatifu. Na yeye yupo kwenye jopo la wauaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo tusimame tukaipambanie nchi yetu. Jamani, tuamke tukafanye taharuki, kwa sababu maandamano ya amani yameshindikana. Ni hayo ndugu zangu, asante. Asante sana Freedom. Kaka Nuru, nadhani ulipewa nafasi na hosti, unaweza kuwasha mic yako tukakusikiliza. Tap screen, weka makopa sehemu ya comment. Mimi sina cha kuongea sana, kwa sababu kwa sasa hivi hapa nimegundua kila nikiongea watanishusha. Kwa hiyo hapa niko hapa kwa ajili ya account ikue. Nina mtu ambaye ameniambia nikishamaliza nikipata followers atanifanyia jambo fulani, IT fulani. Kwa hiyo nikiendelea kuongea watu hapa ikishuka nitakuwa na narudi hatua nyingine nyuma zaidi. Mbona kuko kimya? Kuna mtu anaongea? Kaka Sama, niendeleeni kumfollow kaka Nuruvazi hapo juu, Nuruvazi New na Fales 27. Follow account. Alafu kuna maandamano ambayo yatafanyika Ijumaa kwa Ujerumani. Nilikuwa naonya, nawaambia mapema, mboga watakuja. Watakapokuja na mabango yenu mjue kuadhibiti. Yaani msiwaachie nafasi hata kidogo. Watataka kurekodiwa video zao zitasambaa mtandaoni. Yaani msiwape nafasi hata kidogo. Sila hapa wametufanyia vurugu, lakini tumewadhibiti. Tumewaweza kwa sababu tumewaitia hadi polisi, kwa maana kuma polisi wapo. Tumewaitia polisi na tuonyesha vitambulisho hawana, kwa wamejiingiza matatizoni. Ni watu tu wamekotokota huko mitaani bwana. Kwa hiyo naomba watu mtoke, muendelee kupambana, kwa maana haturudi nyuma. Yaani tunatakiwa tutoke. Mko mliko tokeni, kila mtu atoke, kila mtu apambanie kipande chake. Yaani kila mtu atoke, yaani sasa ni kutoka tu. Yaani kilichobakia ni padogo sana. Sasa polisi mtaani hamna, barriers hamna. Mimi sielewi kwa nini mnafeli. Kuna watu ambao Kariakoo, nendeni Kariakoo, jazeni nyomi pale, keni nyomi pale. Yaani mkishajaa nyomi pale usubutu unakuepo, kwa sababu vibe ni watu. Ukishajangaa mko 6-10 unadhani nani ataanzisha kitu. Tokeni wote mkajaze nyomi. Mkisikia nyomi iko mahali, nendeni kajazeni nyomi. Na tumesema kodi yetu ni 29. Kwa kodi ndio ile ni kutoka kujaza barabarani. Ruge ameshaongea. Tokeni nenda barabarani. Huko ndo kwenye mambo. Lakini tunakaa hapa kwenye live. Watu 1500 hapa kwenye live. Tunafanya nini? Sio lazima wote tukae kwenye live, wengine wakiamshe mtaani. Mimi hayo tu. Kaka Sama, hapa ni muda wa taharuki. Tuna dakika chache za kufunga live. Kwa hiyo kaka Sama, fungua mic yako tukusikie.
Falesi, fungua maiki tukusikie. Kaka Sama sio na changamoto. Fungua maiki. Sawa, mimi nipo hapa jamani. Kwanza naomba watu muendelee. Muda wa hamasa. Endelea. Hamasa ya kutoka kwa sasa hivi. Naona muda nondo tumeshapigiana sana. Mimi nilikuwa nataka niongelee kwa sababu hapa naona kama tunakuja tena kuendelea kurudi kwenye kule masuala ya kumwongelea Mwigulu Nchemba. Tumeshatoka huko jamani. Huu muda sio wa story jamani. Story zishaisha. Sasa hivi tuzungumzie kitu kimoja. Direction. Samahani kidogo, Zadi. Hapa naona kuna ujumbe wa Nuruvazi. Kama atakuwa hajauona, kuna ujumbe wake chini ukua asome. Nuruvazi, kuna ujumbe wako chini, kuna mtu kakuandikia usome kama hujauona. Unaandika amekwambia Nuruvazi kimbia chat inbox. Angalia chini hapo. Endelea. Aende inbox ya nani ya Instagram ameambiwa hapa. Nadhani itakuwa. Yeah. Nafikiri kuna message yake huko. Yeah. Au hasa huko Instagram messages zipo nyingi sana. Sasa nitamtambua kama nani ameniandikia. Maana hapa mpaka hapa hivi na message zilizopungua 1000. Sasa nitajua ni nani. Kuna message 1000 na kitu. Yeah. Haya. Usikute ni true uko jamani, msearch na Nuruvazi kuangalia. Yeah, maana kaandika taarifa. Ameandikwa utaangalia wewe mwenyewe, lakini ndo naona message nyingi tu hapo. Tuendelee jamani. Hatuna muda hapa kupoteza. Watu wanaita watu jamani. Muda mrefu sana wameanza watu kwenda. Maana kwenye live zingine walishafunga kuanzia saa 1 walikuwa washafunga. Saa 1 watu wameanza kukusanya kukutanika Kariakoo. Tuendelee jamani. Hakuna kutoa kodi. Tuendelee jamani. Tuendelee kuitana. Sawa. Jamani, mambo ya swala sasa hivi ya mswala kuzungumzia Singida siku kumefanyaje. Watu waliochagua siku kutoka waache wasitoke. Sisi tuzungumzia sasa hivi kitu kimoja tu. Masuala tunatokaje? Yaani sasa hivi watu watoke. Kwa sababu tunapozungumza jamani sasa hivi kuna wenzetu ambao wako field sasa hivi ni kama tumewatelekeza sisi tulioko hapa live. Umeona? Inatakiwa tuunganishe kitu kimoja. Kwanza hapa yani mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja. Tulikuwa kwenye live zingine kule tukakubaliana kwamba watu wote washushwe. Live zifungwe, watu waingie na nili. Umeona? Watu waingie field. Kwa sababu masuala jamani, tuzungumze ukweli. Mimi sasa nataka forward. Lakini tukikaa hapa eti kwa sababu eti mimi niko hapa mnataka mnifollow. What for? Maana yake ni nini? Kwamba kule wabaki watu wawili. Hatufanyi chochote ndugu zangu. Yaani hapa ni kama vile tunapakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Twendeni kule tukaongeze namba. Kikubwa tunachokitaka jamani, namba iwe kubwa. Tuhamasishane hapa kama dakika 5, 15 watu tutoke, tufunge live. Asiwepo mtu anayekuepo hapa eti live, eti mtu anakaa live. Jamani, hapana. Masuala kukaa hapa live tunapoteza muda kwa sababu wewe ukikaa live hapa kila mtu ataendelea kukaa. Yaani hata yule aliyekuwa na nia kutoka itabidi aongeze dakika 5 kwa ajili ya kusikilizia mchongo unaendaje. Hapana. Umeona? Hapana jamani, tusikae hapa live, tunapoteza muda, tunapoteza direction, tunapoteza concentration. Badala ya kuelekeza nguvu kubwa kule mtaani, tunawekeza nguvu kubwa kwenye kununua mabando ili tuingie live. Umeona? Hatuwezi kushinda kwa mapambano ya kuongea. Hakuna mahali watu walishindana hivi eti watu wako kule, wenzetu wako kule wanapambana, sisi tuko hapa tunaongea. Ni kweli kabisa tunapendana, ndio tunataka kuhamasishana, lakini kuhamasishana tukiwa tu hapa, mbona kama kila mtu ameshahamasika? Tumeshaongea jamani, tulianza kuongea nyuma kabisa kule. Sama ameanza kuongea, watu wameanza kuongea, Habiri amekuja ameongea, tumewalika Maria Serungi ameongea, amekuja sui nani Sativa ameongea, Nuruvazi ameongea, One Love ameongea, kila mtu ameongea. Ndugu zangu, tutahamasishana. Yaani kama tukiendelea kuhamasishana, tutahamasishana mpaka mwakani, lakini hakuna chochote tutakachokifanya. Umeona? Tutahamasishana mpaka mwakani. Tushushe live jamani, tukubaliane kitu kimoja. Tushushe live. Tuondoke sasa hivi, tuambie watu tuingie mtaani. Sasa hivi tunavyozungumza sasa hivi, kwa sababu nani hapa C6 ameshataja huko Kariakoo. Tuzungumze tu kwamba Kariakoo kuna watu, na hapa nina message, nilikuwa na message hata kwenye nani yangu ile account yangu ambayo imefungwa. Watu wako location mbalimbali. Umeona? Watu tulikuwa tumeshakubaliana kabisa kwamba jamani tunaenda tunaenda location sasa hivi.
tunaenda kufanya nini, tukakubaliana kwamba jamani, tunachoenda kufanya ni kuzua taharuki, kwa sababu hawa watu tukienda hivi hivi hata hawana time na sisi, ndio kwanza wenyewe wanashika bunduki. Umeona? Hatuwezi kufanya hivi ndugu zangu. Tushusheni live, tukubaliane kitu kimoja. Haya, tupeni dakika mbili hapa tuhamasishe watu tutoke. Alafu watu watoke waingie barabarani. Wewe ulioko hapo ingia barabarani. Masuala ya kusema kwamba si nini beba bango. Masuala ya mabango ya Tanzania hii jamani, nyinyi mnavyoiona kabisa. Mambo ya mabango haya ndugu zangu, hakuna chochote tunachokifanya. Mimi kabisa nimeungana. Kuna mtu alikuja kwangu kwenye live yangu nilikuwa bado akasema hicho kitu, nikaunga mkono kabisa kwa 100% kwamba ndugu zangu, kinachofuata sasa hivi ni taharuki, ili kusudi tutengeneze focus, kwamba yani sisi tutengeneze focus, wa focus na sisi. Umeona? Vinginevyo hivi hatuna chochote tunachokifanya. Tukikaa hapa tunaweza kukaa hapa mpaka kesho kutwa tukakesha tena. Ndio kwanza tutaendelea tu kushushiwa live, si kublokiwa, si kufanywa nini, lakini hakuna chochote ambacho tutakigain. Hatutapata chochote. Tuendeni ndugu zangu, wewe mtu ambaye yuko Dar es Salaam sasa hivi, yuko location yoyote ile, uungana na wenzako hapo nje barabarani. Kodi tumeshakubaliana, tunaendelea na kodi ya 29 muda. Ishushwe. Watu washasikia. Thank you. Dakika 2. Asante sana kaka Falis, ujumbe umefika. Sasa ni hamasa. Dakika 2. Tuende kwa nani? Koko ameshazungumza, C6 ameshazungumza, Osman, kuna mtu hapa anaitwa nani anataka kupanda? Tutapandisha watu 3, baada hapo tutafunga live. Falis, sasa ngojeni nikwambie kitu. Nenda kwenye live nyingine. Hapa kuna live unaziona, kama tuna uwezo wa kupanda pale na kuambia live zifungwe, mambo mengine yaende. Ngoja hapa nikwambie kama una uwezo wa kupanda kwenye hizi live na kuwaomba, ikiwezekana live zifungwe. Kuna screenshot live yake ipo pale, ana watu 170. Kuna Patrice Lumumba ana watu 500. Patrice Lumumba, kama una uwezo wa kupeleka ujumbe. Kuna live 2 hapa, jumla live 3 zenye mlengwa wetu. Kwa kama unapata screenshot live ndio hizo nimezitaja hapo. Kwa kuna screenshot Jenzi na kuna Patrice Lumumba. Kama una uwezo wa kupanda pale kuwaambia hapa sisi tuko tayari live kushushwa muda wote kuanzia sasa. Tutapandisha watu 3 wa mwisho, baada hapo live itashushwa. Nenda kwenye hizi live 2, panda pale, fikisha hiyo taarifa, ikiwezekana tufunge hizi live zote, watu tutoke. Tumeelewana nani? Okay. Falis, nimekuelewa. Mimi nashuka jamani. Haya, kila laheri. Jitahidi basi kawaambie. Twendeni. Haina shida. Live inashushwa muda si mrefu hapa. Okay, maana tukiendelea kuwepo hapa inakuwa inaleta uvivu. Naona. Yeah, tuendelee basi. Watu 3 wanapanda. Osman Bey utaongea MTG, tutaongeza watu 2 wa mwisho, lakini kwamba ni hamasa. Tuna dakika 2. Osman Bey, washa mic yako. Mimi nilishapanda hivi saa 1 ile, nimerudi tu kusema kwamba jamani, tuhakikishe tunavyosema watu sehemu fulani wametoka, kweli wao wametoka. Kama haupo hilo eneo, confirm na watu ambao kwenye hilo eneo ndio uje utangaze kwa watu. Yaani tuhakikishe tunafanya hivyo. Tusisambaze taarifa za uongo, tutoe taarifa za kweli, ili hata kama watu wanatoka basi kweli wakuta watu wengine. Hata kama bado hamna watu wala waliofika pale waseme jamani tunahitaji nguvu, yani iwe hivyo. Tusitoe taarifa za uongo, tusiuzane. Kuna watu wengine jioni hii nimesikia tu kawa wamekamatwa jioni hii tena. Kwa yani tusitoe taarifa za uongo, hapa tusitoe taharuki hizo. Osman Bey, haya. Osman Bey, asante. Twende nani tunamsikiliza? C6 yuko eneo la tukio. C6 washa mic yako, tuambie, je, watu ni wengi hapo ulipo? Usiseme huko wapi C6. Nisikilizeni niombe jambo moja. Ndio. Kwa leo unaenda ngoja nakuja. Niko hapa nakuja. Nipo hivi. Watu wa hapa nani leo Kariakoo, kwa atakao kuwa wanakuja hapa, mji umetulia, tena umetulia kuliko kawaida, na upepo tunasikia upepo unaopita hapa ni mkali sana. Njia ni nyeupe, watu ndio wanafunga maduka, wanafunga mananilio biashara yao, kutandika chini huko wanaondoka zao. Watu wapopo tu wamejaa barabarani wengi, yani hakuna mwelekeo, kila mtu yupo kivyake, yani hakuna mtu mwenye bango, hakuna mtu mwenye nini hapa ninapokuambia. Na nimeshazunguka mitaa kibao hapa, yani mimi mitaa hapo kushafika Robote hapa Kariakoo.
kote huko, yani biashara zinafungwa, unabakia tu mamantiliwa wako huko wachache ndio wamekaa huko pembezoni. Kuna magari yataka mengi ndio yanako kila mtaa hapa, na sikusema takataka za hapa kaya kwa wengine wanafagia, lakini vijana wapo wengi sana, vikundi wamekaa, lakini najaribu kujichanganya, lakini bado hatujapata ule mwelekeo kusema kwamba tunafanyaje, tunaanzisha. Pengine hata wengine tuko nao, lakini bado hatujajuana. Kwa hiyo niseme tuendelee kuwa wengi hapa, tutapata tu hakika kwamba tutaunda kikundi fulani. Kwa hiyo tuendelee kusogea maeneo haya, kwa sababu kila mtu yuko yani kila mtu kumwambia mwenzake kwamba nimekuja kwa ajili ya shughuli. Kila mtu yuko na neno, kila mtu yuko kivyake. Kwa mtu anayefanyaje, anayejua kwamba kilichomleta hapa ni kitu gani, na kila mtu yani hatujuani kwa kifupi, lakini watu ni wengi sana kwa kawaida, wengi mno, wengi sana. Sasa kuna baadhi ya barabara ukipita hamna mtu hata mmoja, wapo watu wachache tu wa kawaida. Usitoe kodi kubwa C6, ongea kwa kodi lakini usifunguke sana. Kikubwa hapo tuelewe jamani, C6 yuko hapo, C6 hawezi adanganyi chochote. Kwa kama mtu hapa tutafunga live, uelekeo ni huko. Mwendo ni taharuki, hakuna namna nyingine kwa sasa. Ile amani ambayo tulitangaza, wenzetu hawataki amani. C6 unala kuongezea dakika moja, karibu. Ndio naongezea hapo, nataka niambie jambo moja. Sikilizeni, mimi nataka nijue jambo moja hapa. Tutakubaliane kwa wote kwa umoja. Hili jambo tunalolifanya ni la makubaliano la wengi, sio jambo la mtu mmoja. Nataka tu tupate uhakika kwamba kwa sababu hakuna beria. Mtu sije akasema nimetoka kule nani kuna beria, hakuna beria hata moja. Siwezi kumfunga mtu mmoja uongo. Namwambia mtu ukweli wa Mungu kabisa. Hapa naomba watu wote ambao tumekuja hapa au ambao watakao kuja hapa. Sasa sijajua tutumie kodi gani kujua kwamba tuko pamoja au sijui, lakini tuendelee kuongezeka. Unajua tunapokuwa wengi ambao wanazunguka hawana mishe, tutajua kujuana tu. Tutajua kufahamiana, mwisho tutakuwa kitu kimoja. Lakini pia niambie jambo moja, tutakapofika maeneo haya tukumbuke kwamba kwa sasa hivi yani hatuna ile maandamano ya amani tena. Kwamba amani ipo mtu anaongea? Hapana, ongea. Hatuna ile maandamano ya amani tena. Kwa sababu hii amani tunayotangaza sisi imekuwa ni ya dharau. Yaani tumeonekana hatuna maana kabisa. Tumeonekana kabisa ni kama watu fani hivi ambao tangu jana tunazunguka huko mjini tunaonekana kama vile yani nataka tuonyeshe serikali kwamba hatuna kazi yote. Nataka tuonyeshe serikali kwamba maisha yetu hayana mwelekeo. Ndio maana tunataka tunataka waelewe. Utawaeleweshaje? Kama jana tu askari wamejaa barabarani, tumeandamana nao, wako barabarani, wamezuia watu wasitoke. Na tuna maandamano sio na ukomo. Ndugu zanguni, tuwe na umoja. Hakuna maandamano ya mtu mmoja, wawili, watatu. Mimi nimetoka mimi kama mimi mpaka nimeingia hapa nikasema ngoja niingie live hapa. Pengine nitakutana na wenzangu huko. Hata kama kuna watu ambao wako hapa, maana najua kama ungekuwa kuna wanaharakati maeneo haya ambayo nipo mimi, pengine ungekuwa na simu, labda wanasikiza live. Lakini wana wengine wana mambo yao mengine, wanazunguka tu bila mipango yote ile. Wengine wanaenda huko, wengine vikundi, lakini najua sasa hawana mishe yote ya maeneo haya. Kwa hiyo ukisogea maeneo haya na wewe usio na haraka kuondoka. Tulia tu maeneo haya. Wewe post maeneo muda kadri unavyozidi kwenda